Mwathani awoshwa, naitwa Leah Johnson, mimi na uzanga maji, inaitwa Fresh Ponds. Dale MC udoni waku. Yes. Na tuko hapa Nakuru, shop yetu iko pale Naivas Downtown, hapo opposite, na ingine iko hapa Pipeline, hapo just opposite the beam. Tunauzanga maji za refills, za trucks, na kama uko na home kwako huna maji, tunakuletea mpaka hapo. Ukiwa na event yeyote, I'm your plug. Nimeshukuru sana Murage, tumekukaribisha sana Nakuru. Jana nilitembea kwa shop yako, ameleta vitu quality, niliziangalia zote ni vitu poa. Na thank you so much kwa kutucharge kama young people. Umetuonyesha we can make it, consistency, kutia bidii, na kujuana na hawa watu wenye unaona wanasimama hapa influencers. Tafadhali tuwapee kazi. Hawa watu wanatusaidia kuuza brandi zetu na tunashukuru sana. TikTok naitwa Leah Johnson, Facebook naitwa Leah Johnson, na ukitaka Fresh Ponds utatupata mahali pale. Nimekusupport na 10,000. Thank you so much. Asante sana Leah. Leah ni damu lika na ndadi te udoni wake kulea wita go dofiri. Asante sana. Ini haya uka. Adwa na Ikuru vipi? Watu wa Nakuru hoye. Watu wa Nakuru hoye. Mimi nimekama hapa ni amba ya Space Nest Do Nakuru. Sisi tuliweka Mr. Murage wakati alifika hapa Nakuru, alikuja akaongea with our directors na wakasema hapa tutakusongea. Simpigie Space Nest Do makofi. So siku ya leo on the behalf of the directors nime come nisidikishe Murage na 50,000 ambazo tutatuzumia pale, na hayo mengi tutazidi kuongea na Murage kwa sababu tulikuwa tume agree on that. Alafu tunasema hivi, siku ya leo tukimaliza hapa tunawaomba in the courtesy of Modern Furniture Pacific tunafunga Aruta Palace Space. Sawa, tuko pamoja wazee? Tuko pamoja? Hebu nionyeshe kwa mkono kama mnakuja Space. Kwa mkono kama mtakuja Space leo. Tuko pamoja pale, tunachelehe mpaka che. Thank you so much. We salute you guys. Asante. Yaani na nyinyi mwe Aruta. Sawa. Wewe ni watu mapesa? Sawa, sawa. Thank you. Ahora ihenya likere yako. Yes, gaine mwega. Yo. Tweke hiyo guado ito gaine mwega. Hikura kanisa. Yo. Kwa majina naitwa Jeff Madhai kutoka Narok East. Na mimi ni mwanabiashara na ama politician. Si mnajua hiyo? Shida yangu ni kuaguka. Na si mnajua bishop alisema sitaaguka tena. Wewe chachi utasema sitaaguka tena. Murage demo kenu ni ndo waku. Onokoro ina kiharatani. Miaka yako ni mithiathiu. No ni dori ya gai kiuria de haria riria dona ando maihoire thutha. Aria maruta wira gwaku dari rika na rimwe twarithiete kunywa cai handu nawe na dama wa dama mobile spare mwana kwa mwake da gugucinura dauga iyo koro ni arona life ino I one andu aria Murage araheirio dama mwanake ucio na ari ngai amuhe neema na to ni uri tha nyingi muhere agatonga na age guturika ngai amurathime hau ni hega. Mutikoria no kuria ngienda kumwira ni u nie ndi mukenu na Murage ni gukuhe ngiri 50 to ni njoi ni huthirite indo nyingi guku thitima na ki. Lakini chachi ninaweza kukumbusha miaka 10 iliyopita, kuna wakati nilikuwa kanifo, nilikuwa nakufuata sana mpaka MC Jezi, kuna place alikuwa anafika na nipatia tiko free. Kuna kitu linena na ikanistua sana, ati ukiona mtu akiwa chini muinue umulete juu, juu saira unateremuka endi atakuinua.
Hiyo kitu ilinisumbua sana na nikaanza kushikilia wale watu walikuwa chini. God bless you. Na sababu tunafungua shule primary school by January ya kusaidia watu. Utupatia platform, utusaidie, tuchukua watu wako chini ili waweze kusoma. Na tia biashara. Haunega? Ini. Karagone yako muira. Joke ajarie. Netori ya na mothuri, weho oratengaride mono ogwetori gichi. Furuli otu aziero kire goku guwa letoke hoa ake. Kura tuziaka siyasa. No ne ori ya terere. Nemo kweda oke na ikuru mwari yoyo tana zira. Eka yonega zona. Nemo kweda oke. Tugoka tene na tukatha kwarunga ndeto igere ithatu murage ndaenda siasa ngai wa moya murathime na mweke maundu mega. Thank you. Thank you Mathai. To murage tureda siasa na mukulino mukona I Mike siasa dikoshi dareka ate darasi da datigeire ngaruya haya nda nimerudi tena kwa Mike nilikuwa nataka kuongea kwa niaba ya vijana. Vijana nimeona mko wengi sana. Niko na message moja tu. Murage ni aseti ye? Aseti yetu. Murage ni aseti yetu kama vija. Tukue tunamuangalia vile anafanya. Na sisi tunaweza kuanzia kufanya kitu yoyote. Murage anatu inspire sana kama vijana. Muweze kulana yeye. Na tutaenda mbali sana. Murage ni aseti yetu. Sasa kitu ya pili nataka kupeana namba ya Nakuru Posho Mireni Machinery. 0796 298 438. Delivery ni free. Mashini za chakula ya ngombe tunaunda, mashini za chakula za kuku tunaunda, mashini za kusiaga unga number 1 and 2 bado tunaunda, na mukiitisha tu tunaleta, tunafunga, tunafanya training, tunakuacha kama unafanya kazi na wara, tunakupea 1 year. Naomba tu nikimalizia watu yangu yote asimame wachukue mkono juu. Nakuru Machinery. Na kuna mtu sano simama, huu ni co-partner. Tumefanya naye kazi mingi sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Na wageni wote mmekuja Nakuru, mvisikie mkiwa nyumbani na mkirudi tena bado tutawakaribisha. Asanteni sana. Thank you. Na umesimama na Murage na Shikana? Wow, hii ni yoka. Tulikuwa kwa partnering, tulikuwa tumeweka kitu kidogo, lakini wacha tuongezee kete na kidogo. Hatutataja. Hatutataja lakini. Mimi nitaona tu, si ndio? Cheni niwaone. Ndi. Ndi. Kufa gawira, kana itigu? Ndi. Wana fa gawira. Wana fa gawira. Wow. Asante. Na my brother Mr. John. Pia yeye amesimama na Murage na niseme. Na 100,000. Tumpigie makofi mazuri. Asante sana. God bless you bro. Tuko kuna mashini siaku. Isio no sio jega ona gutire ingi turi kuraga na muigai. Gutire mundu ngi wadagia mashini jega na ikuru tika we. Thie bio thie ukikaraga haria thi. Au to guko kera ira brother basi dakarago. Taigua. Ekaide muire uri ngai wakokaga. Watu we karu rocio dikainuke. Oruni ngaheo wira wa brand ambassador. Wakugathiriria kambuni ya John. Na mutinge muhurira ruhiru wega. Tukenere kirathimo gyakwa negetha rocio na yotuike brand ambassador. Na brand ambassador tutirihagwo na ngatho. Tutiragwo ngai aturathime. We. Nitukona na rocio brother. Thank you. Aya, no turaji tutiri na ihenya twagethie ku. Chawa tu atoe pesa. Ndamoka ithe nyuo that in your ritwa rya ngai ni murega. Jetagwo jogona. Jareiro hado hetagwo gitangwanyi. Naona Ikuru County. Ko ne mosie. No gikara mwana ore ware muru. Na ndake na ne kumuona inyuo the. Ndona garuya ne ne ba kwa hali ya kodugita kwa kamirithu. Churchill. Let me tell you something about Churchill. Ni muradhi kiriria. Nilikuwa Desta 2008 after post-election violence. Uyu Churchill alikuja Desta. Munonanga Eric Omondi. Eric Omondi ni yeye alikuwa na tumenta tukiwa Desta. Na Churchill amementa Eric Omondi. Gaiwito tuwa makekania. Arato matosha manie na Churchill. Ikarota geke.
I'm very humbled, Mr. Churchill. Murage, ne dago supporta na giri komi. Neguo. De transporta. Garagona maroli hare akwabira, gumo ya akwabira.